serikali. GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambapo hii leo kitaangazia masuala ya udhibiti na usimamizi wa kemikali, ikiwa ni moja jukumu la Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali katika kusimamia udhibiti wa kemikali hapa nchini. Kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali hii leo kimefanyika mkoani Arusha, ambapo kama ilivyo utaratibu wa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imetoa mafunzo kwa wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kukumbushana namna bora ya usimamizi na udhibiti wa kemikali katika maeneo ya kazi. Tumezungumza na Mkemia Mkuu wa Serikali Dr. Fidelis Mafunzo, ambaye anaeleza lengo na dhumuni la mafunzo hayo. Mafunzo haya tumeyaita kwa lugha ile ya wenzetu ni ile ya kujenga ufahamu wa namna ambavyo Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali inaendesha shughuli za usimamizi na udhibiti wa kemikali. Msisitizo kwenye mafunzo haya umekuwa ni hasa zaidi viongozi hawa ambao wanasimamia maeneo mbalimbali na wanashiriki kwenye mafunzo haya ya mwaka waifahamu vizuri sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali pamoja na kanuni zake za mwaka 2020. Tunafanya hivyo kwa kuamini kwamba wakishakufahamu sheria inataka nini na kanuni zile ambazo zinasaidia utekelezaji wa majukumu zinawataka wafanye nini kama wadau muhimu sana kwenye sekta ya kemikali, ili pale watakapokuwa wanakidhi matakwa, basi hii itasaidia kuchochea biashara yao, na sisi kama mamlaka tunakuwa uwezeshaji wetu kwenye biashara ya kemikali unakuwa rahisi. Lakini kubwa zaidi, kwa nini tunatoa hii elimu ya kemikali? Kemikali zina manufaa sana kwa uchumi na kwa hata wanaojishughulisha nazo. La kemikali ziko za aina tofauti tofauti. Kuna kemikali ambazo hazina madhara makubwa, kuna kemikali zingine kwa aina tu zilivyo na tabia zake zinaweza kuwa na madhara makubwa sana kama hazijatumika kwa usahihi na usalama. Hilo tunalosimamia, na lengo zima kubwa na la msingi ni kulinda afya ya mwananchi pamoja na mazingira yake, kwamba tutumie hizi kemikali tunapofanya shughuli zetu, lakini tukumbuke kwamba tuna wajibu pia wa kulinda afya ya mwananchi. Na sisi Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali tumepewa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba shughuli hizi za kemikali zinasimamiwa vizuri ili mwisho wa siku zisilete athari. Na kemikali hizi kama nilivyosema awali, sio kwamba zote zina madhara makubwa, lakini kuna aina ya kemikali, nikitoa mfano tu kwamba ukitumia visivyo, kwa mfano kemikali tunaita sodium cyanide. Hii ni kemikali ambayo wale wanaoshughulika na uchenjuaji wa dhahabu wanaitumia. Sasa huwa kuna misingi ya namna ya kuitumia na ili isilete madhara. Lakini tuna zebaki. Zebaki pia ni kemikali ambazo isipotumika kwa kufuata ile misingi yake inaweza ikaleta madhara. Kuna kemikali ambayo inatumika sana kwenye miamba, hasa kwenye ulipuzi kule kwenye machimbo, inaitwa ammonium nitrate. Hizi ni kemikali ambazo tunasisitiza sana matumizi na usimamizi sahihi. Lakini kuna kemikali zingine zinatumika tu kama mashuleni, huwa mnaelezwa tindikali. Sasa tindikali nazo zile inategemea inatumikaje. Tunavyotumika kufundisha tunasema inakuwa imepunguzwa yale makali. Sasa tunasema kemikali hizi zote lazima zitunzwe vizuri, lazima zinavyoingia nchini kama zinatoka nje ziwe na kibali, lazima kama zinasafishwa pia anayesafisha awe na kibali, lakini pia hata yule anayesambaza kama muuzaji ahakikishe anasambaza ana kibali. Kwa hiyo tunachokisisitiza kikubwa kwamba sote tukijengeana huu ufahamu, tumeita Kiingereza awareness training, yani ni ile ya kuwajengea ule ufahamu wa mambo ya msingi, ili mwisho wa siku tunapotekeleza majukumu yetu sisi kama taasisi ya serikali, ni lengo letu ni kuwezesha biashara ya kemikali ifanyike, lakini ifanyike bila kuleta athari, na ndio maana tunaitoa hii elimu. Dastan Mkapa ni meneja wa ofisi ya Kanda ya Mashariki kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambaye anatoa ufafanuzi wa utekelezaji wa sheria mbalimbali za usimamizi wa kemikali hapa nchini. Ofisi ya Kanda ya Mashariki inahusisha mikoa miwili ya Dar es Salaam pamoja na Pwani, na
majukumu yetu makubwa hasa pamoja na mengine, tunatekeleza sheria ya mwaka 2003 ya kusimamia na kudhibiti kemikali za viwandani na majumbani. Katika utekelezaji wa hiyo sheria kuna masuala ambayo tunayafanya yaliyopo kwenye hiyo sheria, ambayo ni kusajili wadau, kuwafanyia ukaguzi, kuwapa vibali mbalimbali vya kuingiza hiyo mizigo na kutoa. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa makundi mbalimbali ambayo yanajishughulisha na hizo kemikali. Nikisema makundi mbalimbali, maana kwamba katika kemikali kuna wale wanaosimamia shughuli za kemikali kama kuingiza kemikali, kutoa nje, kusambaza, kuhifadhi, kusafirisha. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaosimamia, tunaita wasimamizi wa kemikali. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa madereva wanaosafirisha magari ya kemikali. Lakini katika hayo makundi mawili, wasimamizi na madereva, kuna watu wanaitwa vibarua. Nao huwa tunawapa elimu hasa ya kujua madhara ya kemikali na kujikinga kemikali na madhara hayo ya kemikali. Katika utekelezaji wa hayo majukumu, kama nilivyosema, tunatoa elimu. Sasa leo tupo hapa mkoa wa Arusha tukishirikiana na wenyeji wenzetu wa ofisi ya kanda ya kaskazini, ambapo yameandaliwa mafunzo, tunaita mafunzo ya mwaka kwa wasimamizi wa shughuli za kemikali, ambayo mafunzo hayo yanafanyika hapa katika hoteli ya Mount Meru. Tunasema wasimamizi wa shughuli za kemikali yanahusisha wadau mbalimbali ambao wanatoka kwenye taasisi za serikali. Tunajua kuna wakaguzi kama kwa mfano TASAKI, lakini kuna taasisi nyingine kama FCC au tume ya ushindani, vile vile tupo nao katika mafunzo haya. Lakini vile vile kuna watu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa Zanzibar, nao wanasimamia kemikali, kwa hiyo wapo kwenye mafunzo yao kama washiriki. Na shirika la maendeleo la petroli, kama tunajua, nao wanahifadhi na kusafirisha kemikali za aina mbalimbali. Lakini ukiacha kwenye upande wa hizo taasisi za serikali, kuna makampuni mbalimbali, ukianzia wale wanaohifadhi kemikali kwa kiwango kikubwa ambazo zimeingia hapa nchini, na wale ambao wanaotumia kwenye viwanda mbalimbali, na wanaohifadhi na wasafirishaji hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo wote tupo nao kwenye mafunzo haya ambayo tunaita ya mwaka. Kwa nini tunaita mafunzo hayo ni ya mwaka? Kwa sababu tunajua katika utekelezaji wa sheria kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea, ambayo yanaweza kuwa ni changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika utekelezaji wa sheria, ambazo zinaweza zikawa ziko kwa upande wa kwetu sisi kama wasimamizi au wale ambao wanaotakiwa wazifuate hizo sheria. Sasa tukikutana katika mkutano wa mwaka, tunapata muda wa kujadili yale mambo ambayo yalikuwa na changamoto mbalimbali katika mwaka mzima huo wa utekelezaji, na kutafuta namna bora ya kuzitatua hizo changamoto kwa pamoja. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba mafunzo haya ni kama tunapeana uzoefu wetu sisi kama wasimamizi na wale ambao wanaosimamiwa kwenye kutekeleza sheria. Kwa hiyo tunapeana uzoefu. Kwa hiyo ni mafunzo ya muhimu sana. Matarajio yetu ni kwamba kuna mambo mbalimbali pengine tunakumbushana yalikuwa yapo kwenye sheria, lakini labda kutokana na mazingira au wakati uliokuwepo yalikuwa pengine na changamoto nyingine, yalikuwa yasimamiwi vizuri. Kwa hiyo sasa hivi yanatiliwa mkazo. Kwa hiyo ni muhimu yale mambo kama hayo wakiyajua wahusika. Lakini vile vile kwenye kutekeleza hizo sheria kuna wenzetu hao ambao wanaozipokea hizo sheria, kuna changamoto ambazo wanazipata. Kwa hiyo nao wanatupa hizo changamoto zao ili tuzifanyie kazi. Kwa hiyo tunategemea kwamba
mara baada ya mafunzo haya tutakuwa tumewakumbusha vile vitu ambavyo pengine vilikuwa vimesahaulika, lakini vile vile na wao watakuwa wametupa uzoefu wa namna gani itakuwa salama zaidi kwenye kutekeleza hizi sheria kutokana na mazingira ambayo wao wanayo, sababu kama nilivyosema kuna changamoto wanakuwa wanazo. Kwa hiyo tunapokutana hapa tunajadiliana kwa pamoja na tunatafuta namna bora ya kuzikabili hizo changamoto kulingana na wakati uliopo. Ndio maana tunasema, narudia tena, tunasema mafunzo ya mwaka. Kwa hiyo tunajadili changamoto zote ambazo tulizopambana nazo ndani ya huu mwaka na kuzitafutia namna bora ya kuendelea na utekelezaji wa sheria. Baadhi ya wadau walioshiriki mafunzo hayo hawakusita kueleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo, huku wengine wakieleza ni kwa namna gani ushirikiano kati ya taasisi binafsi na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ulivyoleta tija. Mafunzo haya nimeona yana umuhimu baada ya kupata mwaliko kutoka kwenye GCLA. Nimeona ni vizuri kuhudhuria kwa sababu nimejifunza mengi, na kutokana usajili wa kemikali na vile vile hata katika kufuata sheria kwa ujumla kuhusu kemikali. Napenda niwaambie wajasiriamali wenzangu, wamiliki wa maduka ya kemikali wajisajili kisheria, na hapa mimi mwenyewe nitakuwa ni mfikishaji na mwelimishaji kama tulivyoambiwa kuhusu kemikali. Kuna fine, kuna sheria, unaweza kuharibu mazingira, ukaharibu jamii, na wewe mwenyewe unaweza kujiua bila hata kujua usipokuwa na elimu ya kemikali. Kwa hiyo ni vizuri ukapata elimu ya kemikali kupitia kwa hawa GCLA. Mafunzo haya yanayoendelea hapa Arusha, ambayo ni kwa mwaliko wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, kwetu sisi wadau wa bandari yana umuhimu sana. Na mafunzo haya yana umuhimu katika nyanja mbili. Ya kwanza ni kutukumbusha juu ya taratibu, kanuni na sheria za nchi katika shughuli nzima za uagizaji, usafirishaji, uhifadhi, lakini na utumiaji wa kemikali. Zipo sheria mbalimbali za nchi ambazo zinaongoza ni namna gani mtu anaweza ukaagiza kemikali, ni namna gani mtu unapaswa kuhifadhi kemikali, na ni namna gani unapaswa kusafirisha kemikali. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya mafunzo haya ambayo ni ya muhimu ni hiyo, kujua taratibu na kanuni za nchi katika usimamizi na uhifadhi wa kemikali. Umuhimu wa pili ni kukumbushana juu ya ni namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali au ajali za kemikali, lakini zaidi kuzuia ajali zitokanazo na kemikali. Tunajua katika usafirishaji, katika uhifadhi na katika utumiaji wa kemikali inaweza ikatokea dharura ya ajali katika kemikali hiyo unayoitumia. Sasa katika mafunzo haya tunafundishwa ni namna gani ya kujikinga na ajali ya kemikali, lakini kama imetokea ni namna gani ya kurespond katika ajali hiyo ya kemikali. Sisi kama wadau wa bandari, mizigo inapofika katika bandari ya Dar es Salaam au hata Tanga Port au Mtwara, haitakiwi kubaki mle. Kwa mujibu wa sheria ya sasa ya GCLA, inatakiwa itoke nje ya bandari. Sasa sisi ndio wahusika wa pili baada ya bandari ya Dar es Salaam katika kupokea na kuhifadhi mizigo hii hatarishi wakati ikisubiria kwenda kwa mteja. Mteja huyo anaweza kuwa ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa hiyo mafunzo haya yanatujengea uwezo wa kusimamia na kukabiliana na ajali yoyote ya kemikali inaweza kutokea. Bandari kavu zetu ni miongoni mwa bandari kavu chache ambazo zinafanya kazi na bandari ya Dar es Salaam katika nchi hii. Na kwa sasa hivi tunacho kibali cha kuhifadhi kemikali ambazo sio za hatari sana. Tunaziita less hazardous chemicals. Lakini tupo katika mchakato wa kwanza kupokea na kuhifadhi mizigo hatarishi zaidi. Hizi tunasema ni highly dangerous chemicals. Hii ni kwa daraja la kwanza, daraja la pili, kemikali za daraja la 4.1, 5.1 pamoja na 6 na 8. Tupo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha utaratibu na usajili wa kuanza kupokea kemikali hizi. Kwa hivyo umuhimu wa sisi kuwepo hapa ni katika kujiandaa kwa ajili ya kuanza shughuli maalum za kupokea,
kuhifadhi, lakini na kusafirisha kemikali hizi. Ushauri wangu kwa mamlaka, hasa kwa sisi wadau wa bandari, ni kuendelea kutoa elimu ya usimamizi na kujikinga juu ya ajali ya majanga ya kemikali. Tunatambua kwamba sisi kama wadau wa bandari, ofisi zetu zinashughulika na kemikali za aina mbalimbali, pamoja na kuwepo na mamlaka mbalimbali za serikali katika ofisi zile, lakini muhimu zaidi tukiwa tunapata elimu ya mara kwa mara kwa ajili ya kutujengea uwezo wa kudhibiti na kuzuia ajali ya aina yoyote ile inaweza kujitokeza ya kemikali. Lakini cha msingi zaidi, tunatambua uchumi wa nchi yetu saizi unafunguka. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameifungua nchi. Saizi utaona kuna meli zaidi ya 11 ndani ya hii wiki ziko out anchorage zinasubiri kushusha kemikali. Ukienda Tanga Port kuna meli zinafunga kushusha kemikali. Mtwara tunaona makaa ya mawe yakisafirishwa. Wote hawa ni wadau ambao wanahitaji kuipata hii elimu. Kadri ambavyo nchi inafunguka na kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anapambana kuleta wawekezaji, vivyo hivyo na ofisi ya mkemia mkuu inatakiwa kuangalia hiyo fursa ni namna gani inaweza ikageuka kuwa janga kwetu kama hatutatoa elimu ya msingi kwa watu juu kukabiliana na ajali mbalimbali za kemikali. Ni dhahiri viwanda vyote vinavyojengwa 70% vinahitaji chemicals. Migodi mingi inayofunguliwa nchini na inayoendelea kutanuka inahitaji kemikali. Kwa hiyo ofisi ya mkemia mkuu haitakiwi kuliona hili kama fursa tu kwenye upande wa uchumi, lakini inatakiwa ione kama threat kwenye upande wa usalama. Kwa hiyo lazima itoe shule ya kutosha kwa wadau wote wanaohusika katika hiyo chain ya nyanja hiyo ya uchumi. Baada ya mafunzo haya, nafikiri tutaenda kuimarika zaidi katika masuala mazima ya kemikali, na pia itatanua wigo mkubwa wa mahusiano ya karibu baina ya CCPM Company pamoja na mamlaka husika GCLA na wadau mbalimbali ambao tumekutana eneo hili kwa ajili ya kujadili masuala ya kemikali na tunashughulisha na masuala ya kemikali. Yeah, the training's been great. It's been nice to network with people in similar industries and to actually get to meet the authority behind all the regulations that we have to abide by on a daily basis, dealing with hazardous and dangerous goods. So it's been nice to actually see the people in person and learn from them. So because we import and handle sulfur, which is a flammable, dangerous good, we have to abide by GCLA regulations, not only when we bring it into port, into Tanzania, but we also deal with GCLA when we are transporting it to DRC. And you know, just all those regulations have to be in place, such as driver certificates and proper PPEs and proper precautions. Those all have to be in place when we are dealing and handling these commodities. So there was a course of the handling of dangerous goods. There was a talk on that where the necessary PPEs were laid out and also precautions when something goes wrong on what to do if something goes wrong. So I'm going to put together a little pamphlet for our supervisors and our laborers and also relay the information I learned here to them so that they know exactly what PPEs to wear. As a company, we will obviously provide that to them. And when a catastrophe takes place, such as we deal with sulfur, so if the sulfur, if the sulfur goes on fire, then our workers know exactly how to handle that situation. I understand that drivers of dangerous commodities, of dangerous goods, do have to go through driver training. I find on an irregular basis that I do encounter drivers that aren't fully aware of the effects that the commodity that they're transporting will have on them, such as sulfur. Yes, sulfur is a flammable product and it is an irritant. However, transporting sulfur with sulfur in your flatbed, it's not going to cause you irritation or trouble breathing or
it's not going to be toxic to you. So that is something I would like GCLA to maybe work on, is to assist drivers in knowing exactly the effects having cargo in the back of your horse, what effects that is going to have to you. It's I'm not transporting radioactive materials, so being near it is not going to cause any harm. So I think it would also ease the drivers' tension and their fears of transporting these dangerous chemicals. Good to meet GCLA members and to also learn more about the authority and its origin. So yeah, I would say keep it up, and let's all be safe. I appreciate GCLA being here, because if it wasn't for GCLA, we'd all, as companies, do our own thing, and people will be in danger. So I do appreciate GCLA as an authority. The knowledge I get, for example, the transportation of chemicals, storage of chemicals, handling of chemicals is going to be very, very important to East Global Logistics. So I'll be able to disseminate that information so that my employer and all the colleagues that we are working under can be able to appreciate and understand the requirements with regard to chemical handling and transportation. GCLA is a big organization in Dar es Salaam, and what I can also just advise is they need, because now we are in the East African community, they need to bring the expertise from Kenya, the expertise from Uganda, and put their heads together so that they can ensure that information flow with regard to chemical handling, transportation is being done by all with regard to all the East African nations. BTS Uganda, we actually picked up the training for dangerous cargo handling for purposes that this training is very beneficial. As a clearing company, one of the major components of the training was clearing at the border, because dangerous cargo does not even need to stay for more than 5 hours. It is either going to become dangerous to the team at the border or even at the environment around. As it comes, it has to leave immediately. And as BTS, we do what we call clearance in situ. So we are one of the fundamental companies in the sector who are going to really handle this transportation very well. As you well know, that we are also going to be surveying and patrolling on the pipeline. It is very beneficial for this training, because where we are going is logistics for dangerous cargo. So the training has been very beneficial because it has been touching all the components of dangerous cargo handling, dangerous chemicals, and it is an insight for going back home to share the information as it has been acquired. So we learned about this training through the Gazette, and we had to apply, and the managers of our company had to apply, because we really required this fundamental training for the benefit of our company and also our country. I thank the Tanzanian government for hosting us, and also the GCLA for also giving us a warm welcome and giving us 3 days of worthwhile training. Thank you, karibu sana. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa siku ya leo. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, nikutakie mwaka mpya mwema wa 2024. Mimi ni Mwanaheri Jaza, kwa heri kwa sasa. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee GCLA. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara
wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi kwa sayansi ya jinai. GCLA inasimamia matumizi ya teknolojia ya vinasaba vya binadamu chini ya Rais Samia. GCLA tumefanikiwa, serikali ya awamu ya 6, kazi inaendelea. Ununuzi wa mitambo mikubwa na midogo ili kuimarisha uchunguzi wa kimaabara. GCLA, uchunguzi wa kimaabara wa sampuli nyingi mpaka tunavuka lengo, kudhibiti uingizaji na usafirishaji wa kemikali hatarishi. Tumeimarisha ubora wa huduma za udhibiti na za kimaabara. Tumesaidia vita dhidi ya madawa ya kulevya. Kazi iendelee. Asante Rais Samia kwa kutushika mkono GCLA. Kazi iendelee. Asante Wizara ya Afya. Kazi iendelee. Hongera watumishi wa